ingine kwa nakuja gari. You know the favorite one. Range Rover Evoque. Range Rover Evoque. Evoque. And Range Rover, kini Evoque si. Range Rover. The baby Range Rover. The baby Range Rover Sport. Kito aki. Mini, chukua na ongeote, kuna simu kwa na ongeote. Afu JD, sina JD na anaigari. Yeah, JD. JD na anaigari. Uwe masepetu wa shahidi nuliaga, alafu somehow likapotea, like udini stuff. Likapotea tu usudi enda hapi. Anyway. Mini afikiria wa Range Rover kutengeneza Evoque mwanangu wane walijishusha sana. Walijishusha sana hapi. Na... mimi kwa mapenzi yangu na heshima ya Range Rover niliyokuwa nayo ilipungua baada ya kuona mtengeneza Evoque. Why? Okay, sawa. I understand kama kampuni walitaka kuweza kutengeneza gari ambayo inaweza ika la bei ndogo likauzwa kwa watu wengi zaidi, you know. Kwa Sokia au sio hapa ilikuwa kwenye Japan. Sio unajua jipo ndogo ndogo. Asia market. Kwa sababu mwisho siku kama kampuni inataka afanye biashara. Yauze. Sawa? Yeah, yawe profitable. Especially kampuni kama Jaguar Land Rover ndo yani ni harvest, yani harvest. Wao yani kila mwaka lina report nini? Ni bankruptcy, ni loss, ni loss. Hamna faida. Hamna faida yoyote. Ana bet. Kwa it makes sense kwa wao kutaka kutengeneza gari ambalo ni dogo, kuuza kwa watu wengi zaidi. Ila. Kwa nini tu asingekuwa bold mwanangu akakaza ni like, any like level bonge ishe ni velari kama pale kwenye vela. Bas. Nasi ndo kubwa yake sasa hivi. Hii unajua ni Run 4 hii. Inafika hivyo. Kwa board says. Lakini vela, ndio amechukua hii hapa, amesema tutoke aba saa. Hii ndogo sana, Range Rover Sport kubwa sana. Tuki cha katikati. Kaja vela. Hapo hapo itakiwa ishia hapo hapo kwenye vela. Kwa hiyo Evoque huko hii Evoque it is this is just being discontinued. Hiyo discontinued exactly. Hiyo discontinued. Ni pia tani. Ya mwaka huu. That's the thing. Yaani people bado anaendelea kununua magari. Mimi sijui kwa nini na hiyo. Mimi subiri, wewe usikute mwaka 2000 na ngapi? Subiri 2023. Mtu wangu akanambia baba mimi nataka kununulia Range Rover Evoque. Na leo tufanye nini? Nitaandika barua. Afu naipeleka chumbani kwake chini ya mlango na izingiza barua usiku. Akiamka asubuhi naambia kuanzia leo sio mtoto wangu. Unamtimua? This is it's ugly. Cha kwanza akaonekana vizuri. Sio ikakoje. Just hebu kaangalia mwana. Kweli? Hiyo ni Range Rover kweli? Hiyo ni Range Rover bro? Hebu niambie hiyo ni Range Rover kweli? Ah. Ni Jaguar F-Pace. Si Jaguar F-Pace bwana ni kali sana. Jaguar F-Pace kali. Mungu. It's a budgeted new. Unaambia budget mzee. Hata budget. Range Rover alishatuambia sisi tangu day 1. Bwana sisi ya yetu. It's a startup symbol, startup symbol. And like when you have a Range Rover, it's a sign that you got big balls, eh? So the zamani zilikuwa zisipaki benki nzizo 90. Hii kuja kutengeneza Range Rover ndogo kama hii ni kuzalilishana. Alafu mtu unaenda kununua, yani mtu anaweza kununua Range Rover Evoque. Alafu unakuja una bar au unaenda unaambia na mimi na Range Rover. Okay, sawa, okay. We totally get it. Tunaelewa. Sawa, ni Range Rover. Ina beige Range Rover ndio, lakini really Evoque. Anyway. Next, we got a similar Swiss. It's just a mess. Tuko kwa nayo ongera zenu.